CCM oye. Sasa nataka nichukue nafasi hii niwape dakika moja moja waje washukuru Tuguluhavi. Kwa kifupi sana, ndugu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, mwenyekiti, makamu mwenyekiti wa bara na makamu mwenyekiti wa visiwani, katibu mkuu, waheshimiwa wajumbe wa halmashauri kuu ya chama chetu, Chama cha Mapinduzi, kwa heshima kubwa na taadhima nitaikumbuka sana siku ya leo kwa kupata fursa hii, kwanza kumshukuru rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kukipa heshima chama chetu na kutuma sisi wanachama wake, akiamini tutatimiza jukumu la kumwakilisha yeye na kuiwakilisha nchi yetu na chama chetu pia. Ni heshima kubwa, ni heshima ya pekee, na mimi ndugu mwenyekiti ninaamini sana kwa namna ambavyo nimepata malezi ndani ya chama chetu, malezi ya karibu nilipofanya kazi na kamati kuu hii na viongozi nyinyi wakuu, ishara kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu nitatumia nguvu, akili, uwezo na maarifa yangu yote kutimiza jukumu hili muhimu, ili nisikiangushe chama changu na nisiwaangushe pia nyinyi wajumbe wenzangu halmashauri kuu, kwani naamini mimi na wenzangu tunakwenda kutekeleza ilani kupitia serikali yetu. Mheshimiwa Rais, nakushukuru sana, narudia tena kukushukuru zaidi, na ahidi sitawaangusha. Kidumu Chama cha Mapinduzi. CCM oye! Mheshimiwa sana mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi ambaye pia ni rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, sisi wa Tanzania hakika tunajivunia kuwa na rais kama wewe. Waheshimiwa makamu bara na visiwani, Mheshimiwa katibu mkuu, ndugu wajumbe wa NEC wenzangu, secretariat, nichukue nafasi hii kusema neno moja tu, kwa kweli kutoa shukrani zangu za dhati. Nasema asante sana. Mimi CCM ndio kila kitu. CCM oye! Nilipomaliza masomo, hodi ya kwanza ilikuwa Chama cha Mapinduzi. Kimenilea, kimenifundisha kazi mpaka hapa nilipofika. Mheshimiwa mwenyekiti, kwa nafasi hii ulioniteua, naahidi nitakuwa mwaminifu kwa chama changu na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa haya machache nasema asanteni na naombeni ushirikiano wenu. CCM oye! Asante sana. Dr. Nchimbi. Mheshimiwa mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, waheshimiwa wajumbe wa halmashauri kuu ya taifa ya CCM, mwenyekiti, kwa ridhaa yako naomba dakika mbili badala ya moja. Mheshimiwa mwenyekiti, nitumie nafasi hii kukushukuru sana kwa niaba yangu mwenyewe na wenzangu kwa heshima kubwa uliyotupatia. Nimekuwa mjumbe wa NEC kwa miaka 19 na nimekuwa mjumbe wa kamati kuu kwa miaka 14. Na mwenyekiti, unajua nimeanza kuwa mwenyekiti wa chipukizi katika ngazi ya mkoa nikiwa na miaka 10. Kwa hiyo nimekulia kwenye chama hiki. Mwenyekiti, heshima uliyotupa ni kubwa na mimi nina matumaini makubwa. Mnajua ninavyokipenda chama chetu. Nina matumaini makubwa na uongozi wako. Najua
unavyokipenda chama. Mimi nao ushahidi wa moja kwa moja. Mradi mkubwa kuliko yote ya chama chetu, jengo la vijana wa CCM. Mheshimiwa Mwenyekiti, hati ya umoja wa vijana wa CCM ilitapeliwa, hati ya kiwanja kile ukiwa waziri wa ardhi. Nikuja kukuona ukatusaidia tukaikomboa. Ambayo kwa maneno mengine tusingekuwa na eneo lile linaloitwa la umoja wa vijana leo. Lakini pia kibali cha kujenga pale gorofa ilikuwa mwisho gorofa 8. Ukasema lazima tufanye mambo ya kisasa. Tulipokuja kukuomba baada ya kuhangaika mwaka mzima kubadilisha sehemu nyingine, ulitubadilishia kwa saa 24. Hayo ndio yanayopa matumaini makubwa kwa chama chetu. Kwamba sasa kama ulikuwa waziri wa ardhi ulifanya mambo makubwa vile, ukiwa rais na mwenyekiti wa chama chetu, mambo yatakuwa makubwa zaidi. Mwenyekiti, nataka nikuhakikishie kwamba natambua dhamana kubwa uliyotupa. Nitafanya kazi kubwa ili kuona kwamba upate moyo wa kuendelea kuchukua makada na viongozi wa CCM kwenye nafasi za umma. Mwenyekiti, sitakuangusha, wajumbe wa NEC wenzangu sitawaangusha. Nawashukuru kwa dua zenu. Muendelee kutuombea, tutafanya kazi kwa niaba ya nchi yetu. Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru sana. Ndugu Omar Yusuf Mzee. Mheshimiwa Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, Mheshimiwa Makamo Zanzibar, Mheshimiwa Makamo Tanzania Bara, ndugu katibu mkuu, ndugu zangu wajumbe wa halmashauri kuu, asalamu alaykum. Mheshimiwa Mwenyekiti, nataka nianze kwa kutoa shukrani zangu za dhati kwako wewe kwa kuniteua kuwa balozi. Lakini vile vile nataka nitoe shukrani zangu za dhati kwa rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi. Mheshimiwa Mwenyekiti, nataka niwashukuru Watanzania wenzangu. Nimepata nafasi ya kuwa mjumbe wa kamati kuu kwa miaka 5, na pia nimepata nafasi ya kuwa mjumbe wa halmashauri kuu, hichi ni kipindi changu cha pili. Lakini vile vile Mheshimiwa Mwenyekiti, nimepata nafasi ya kuitumikia serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania nikiwa naibu waziri wa ulinzi, pia nikiwa naibu waziri wa fedha. Lakini vile vile Mheshimiwa Mwenyekiti, nimepata nafasi ya kuitumikia serikali ya Mapinduzi Zanzibar nikiwa katibu mkuu Wizara ya Mipango, katibu mkuu ofisi ya waziri kiongozi, na hatimaye waziri wa fedha. Nakushukuru ni sana sana viongozi wangu. Nataka nitoe ahadi kwa viongozi wangu wa chama na serikali. Nafasi ulionipa Mheshimiwa Mwenyekiti ni kubwa kwangu mimi, kwa familia yangu na Watanzania wenzangu. Na kuahidini nitaitumikia kwa nguvu zangu zote. Nitahakikisha kila nitakapokwenda nakwenda na ilani ya Chama cha Mapinduzi. Nitahakikisha kila nitakapokwenda nakwenda na kulinda heshima ya nchi yangu na viongozi wangu. Ingawa sijajua Mheshimiwa Mwenyekiti utanipeleka nchi gani, lakini nataka nikuahidi kokote utakakonipeleka nitapeperusha bendera ya Tanzania kwa heshima na taadhima. Nataka nimalizie Mheshimiwa Mwenyekiti kwa kushukuru wewe binafsi na kumshukuru rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi. Bila ya nyinyi nisingeweza kufika hapa nilipo. Nakushukuruni sana na nawashukuru wanachama wenzangu wa Chama cha Mapinduzi na washukuru wa Tanzania wote. Asante sana. Kidumu Chama cha Mapinduzi. Ndugu Christopher Ole Sendeka.
Ndugu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi na rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ndugu makamu wa mwenyekiti wote wawili, ndugu katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi, Mheshimiwa makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa waziri mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ndugu wajumbe wa Halmashauri Kuu ya Taifa, mwaka huu ni mwaka wa kihistoria kwangu. Nataka niseme mwaka wa kihistoria, Mheshimiwa mwenyekiti, kwa sababu mara baada ya kuchaguliwa kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na mara baada wewe kumteua mdogo wangu Nape Nnauye kwa waziri, wewe Mheshimiwa mwenyekiti na rais wetu ulishauriana na mwenyekiti aliyokuwepo Dr. Jakaya Mrisho Kikwete pamoja na makamu wako wote wawili na katibu mkuu, mkaniita nikiwa Simanjiro, mkaniambia njoo hapa ukisemee chama hiki. Mwenyekiti, nakushukuru sana kwa imani yako kubwa kwangu, wewe na makamu na mwenyekiti mstaafu Dr. Jakaya Mrisho Kikwete. Mwenyekiti, miezi kadhaa baadaye, ambaye ni juzi tu, uliamua tena kuniamini na kuniteua kuwa mkuu wa mkoa wa Njombe. Ninakushukuru sana Mheshimiwa Rais. Nataka nimshukuru pia makamu wa rais na waziri mkuu, ambao ni washauri wako wakuu, kwa imani kubwa na ushauri waliokupa. Japo mteuzi ni mmoja, lakini wasaidizi wako ni hao, na nikuahidi Mheshimiwa Rais na mwenyekiti wangu wa chama changu, sitakuangusha, nitafanya kazi hii ulioniamini ya kuongoza mkoa wa Njombe. Kisha mwenyekiti, mimi sijui kazi nyingine, nilikulia kwenye chama hiki, serikalini nilifanya kazi kwa miaka mitatu tu. Nitakuwa mwizi wa fadhila kama siposhukuru chama changu kilichoniamini na kunipa uongozi tangu Umoja wa Vijana, chini ya uongozi wa Mheshimiwa Mohamed Saif Khatib na Mheshimiwa William Lukuvi, katika awamu yao ya uongozi kunilea kutoka sehemu ya sekondari Chipukizi, sehemu ya sekondari, na baadaye kuniajiri makao makuu ya Umoja wa Vijana. Chama hiki kimeendelea kuniamini kunipa uongozi kwa miaka 15 kwa mwenyekiti wa wilaya. Nimekuwa mjumbe wa Halmashauri Kuu ya Taifa katika vikao vilivyoongozwa na Mzee Ali Hassan Mwinyi, Mzee Mkapa, Mzee Kikwete, na sasa wewe Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Mheshimiwa Rais, ninajua azma yako ya kuwatoa Tanzania kutoka uchumi ulio nyuma na tegemezi na kuwapeleka katika uchumi wa viwanda, uchumi wa kisasa wa taifa linalojitegemea. Naomba nikuhakikishie kwamba ufahamu wangu wa sera na umahiri wangu wa kuelezea sera na ilani ya CCM hautaishia kwenye kuelezea. Nitakuonyesha kwa vitendo na kwa kasi yako na kufanya mabadiliko makubwa kwa wananchi wa Njombe. Naomba nikuhakikishie wewe mwenyewe umeendelea kuwa alama kuu na muhimu na kimbilio la wanyonge katika nchi hii. Sisi watoto wako na vijana wako uliotutuma kule mikoani, naomba nikuhakikishie kwamba nitafanya kazi kwa kiwango ambacho wewe na makamu wa rais na waziri mkuu mtaona kwamba hamjakosea kuniteua. La mwisho, Mheshimiwa Rais na mwenyekiti wa chama, sisi wachache tumepata nafasi ya kushukuru, lakini nataka nikuhakikishie wana CCM na Watanzania wote walioko huko vijijini na mikoani, aina ya watu uliowapa ukatibu tawala na ukurugenzi na kuwapeleka kwenye secretariat za mikoa, na uteuzi wako umethibitisha kwamba uliokata kuni nao, Waswahili wanasema shati wote moto nao, na wewe umeota moto nao, hujawaacha kwenye baridi. Nikuhakikishie Mheshimiwa Rais, na kushukuru kwamba umenipa nafasi ambayo bado siku moja moja nitavaa shati la kijani na nitaendelea na bendera yangu siku moja moja kwenye kamati ya siasa, tofauti na wenzangu ambao umewapeleka kwenye ubalozi ambao watabaki na suti. Mimi siku moja moja nitavaa. Nakushukuru sana Mheshimiwa mwenyekiti. Asante sana. CCM oye! Baada ya CCM oye! Nadhani
na ndugu mwenyekiti na hasa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, baada ya kutafakari na kuona kwamba ndugu Christopher akiteuliwa kuwa balozi anaweza kuendelea kuvaa kijani huko, akaona bora ambakize huko.